Haya, vijana oye! Keroka oye! Sisi kama jeshi la baba hapa mashinani tunataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga kwamba hii safari tutashirikiana na tuhakikishe Kenya yetu imekombolewa. Jana nilikuwa nimewaambia kwamba kama ni maandamano ambayo ilifanya tukapata katiba mpya, sisi baba tutakufuata. Kama ni maandamano ambayo ilifanya tukapata freedom of expression, baba sisi tutakufuata. Kama ni maandamano ndio itapata vijana wapate kazi, baba sisi tutakufuata. Basi tunajua kwamba hii inakuwa ni peaceful people's consultative forum. Nataka kumjibu mheshimiwa ambaye amestaafu kwa niaba yako baba, James Omari Baungwae, ukamshika mkono akiwa ameuliza kura mara tatu ya ubunge akaanguka, akakuwa gavana tamu mbili. Sasa nataka kunia katika ile sahani baba ulimwekea chakula, na yule ndugu yake ambaye ni Josh Mangi, ule jamaa mwambie amebeba matako kama mwanamke. Sisi ni vijana na lazima tutapigania nchi na tutahakikisha baba amechukua usukani hivi karibuni. Asanteni sana baba. Siwa baba, huyu ujumbe wenu amesimama imara. Sawasawa, sisi ni